Where's your brother? Little mommy. Yeah? Is he a brother or? Your brother. Where is he? Kuna mwenye kwa jela. I'm here to release him. Amen. I'm here to release your brother in custody. Whatever is the issue, because the Lord say, listen, brother, you are praying for. Yes. Ah? Yeah. Anaitwa nani? Anaitwa Kimonti. Anthony. What happened, Anthony? Alishtakiwa attempt to rape. But mwenye alimshtaki, sahi ni mwezi wa nane, mwenye alimshtaki ajai kanyanga jela, ajai kuja kucomplain. I am here to release your brother back to you. Umesema naitwa? Kimonti. Kimonti, come back. In Jesus Christ's name. Amen. You come with him here for testimony. Thank you. In Jesus' name. Majina naitwa Fidelis Zakaria. Aliniza ndugu yangu kwa wapi, nikamwambia ndugu yangu yuko jela. Where's your brother? Naitwa nani? Yeah? Is he a brother or? Your brother. Where is he? Aniambia ya kwamba he is there to release him back from jail. I'm here to release your brother in custody. Whatever is the issue, because the Lord say, listen, brother, you are praying for. Actually, ilikuwa very complicated. Alienda kulizia kazi mahali, na kambiwa alale, anzishe kazi kesho yake asubuhi. From there, huyo mama that night, from asubuhi yake wakati waliamka, akamwambia ende nyumbani, atampigia simu. So after 2 weeks, ndo tuliona ndio brathangu alikujiwa na askari nyumbani. Tukawauliza mbona wanamkamata, mbona wanamtia pingu, kwani amekosea nini? Hawakutueleza, wakatuambia, akasema mamangu aende huko kwa police station, akaelezewe kila kitu. Accusation ilikuwa ni rape, sahi ni 8 months. Ni 8 months, alafu mwenye alimuaccuse, hajai kanyaga kwa jail. Vile ile mentioning, ajai usika, ajai kanyaga, yani there is no witness. So after police walifanya investigation, ilisemekana sio rape, sio accusation ya rape, ilibandilika ikakuwa ni attempt to rape. Imetuafekti sana, tumespend pesa sana, na pia mamangu, she is very weak. Unapata chakula iko, kila kitu iko, but she has no peace. She has no peace at all. Lingine ni mnakubaliana na mtu, atawasaidia, aweze kutoka, mkikubaliana for the last, sasa wakati wa mwisho kabisa, that person anabandilika inakuwa sio yele mwele, si mwenye mlikuwa mmeongea, anabandilika kabisa. Like, kuna wakati prosecutor si akisha amua kuwasaidia, hiyo inakuwa ni rahisi, prosecutor aliamua kusaidia, and to the last minute, after ameandika barua kwa lawyer, ndio brathangu aweze kuachiliwa. Prosecutor tu alibandilika instantly na akakuwa si like mwenye tulikuwa tunaongea na yeye, si mwenye tulikuwa tunaongea na yeye kabisa. Last week tulikuwa tumeongea na kuna pale ofisi ya Ombudsman hapa town, tulikuwa tumeongea, wakasema watatupatia lawyer wa serikali. Alafu hiyo lawyer mwenyewe alitupatia conditions, atuambia hizi ingia matatu, yaenda akisukuma sukuma na watu. We have to pay the transport, tutamwekea gari yake mafuta. Na akasema, yani akatuambia vitu mingi, breakfast yake ni 500, lunch 1500, supper akasema 2000. Alafu the nearest place sasa ya mali wamefungwa kwa Kiboya police station. Akasema hezi lala hapo, itabidi aende kitu ya kalale. Yeah, so unapata ni a lot of money. Tuko tumemvisit date 20 mwezi wa 4. Hatukuruhusiwa kumuona at all. I believe he will be released. Juu hata asubuhi nikitoka kwa nyumba,
tulitoa sadaka na mzee wangu kwa nyumba na tukaomba. Tukasema 50% ya ile sadaka nilitoa ilikuwa ni dhabihu yake. Hawezi kutoka. Nilikuwa tu maombi yangu Mungu asinipite. Asimpita, mkumbuke tu mahali huko ndio ndiye baba yake, ndiye anatetea wanyonge juu. You have no money but you have God and you believe in God that everything is possible. I can give them, kama mimi nimepata prophecy, pia wao watapata yao, na ninaamini my prophecy. Kishatolewa prophecy, you believe in it and it shall be done as you have been taught by the man of God. It was my prayer point and I have been praying for him so much. Even kutoa sadaka, nimetoa.